Bariki Bwana Mungu tuomba maji haya ambaye tutatumia kubariki biashara hii na kuiweka wakfu kwako. Ipe kibali na tuwabarikisha maji haya na kuyaweka wakfu kwako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Fatia hii hardware inaitwaje? Perez Hardware. Baba mwema, tuwabarikisha jina hili na hardware hii. Baba mwenyezi, tuwaibarikisha kwako na kuiweka wakfu kwako. Itumike kwa utukufu wa jina lako, kwa manufaa ya familia hii na kwa watu wa jamii hii ya kijiji hiki cha Kishaunet na senta hii. Tuwaibarikisha kwako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba mwema, tuwabarikisha bidhaa vyote ambavyo vitauzwa hapa, na Baba mwenyezi wale wote ambao watanunua, weka wakfu kwako na kuibarikisha kwako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baba mwema, tuwabarikisha yule ambaye atakuwa akiuza na endelesha biashara hii. Baba mwema, mpe uaminifu na aweze kuchunga biashara hii ili iweze kukua na kupanuka. Baba mwema, tuwabarikisha yule ambaye atahusika na atakuendelesha biashara hii kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pia Baba mwema, waombea wale wote ambao watafanya kazi hapa, wape uaminifu, na Baba mwenyezi walinde na kuwachunga. Baba mwema, tuwabarikisha kwako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana akae nanyi. Akae nawe pia. Tuwabarikisha store hii ambayo bidhaa vitawekwa ya hardware hii. Baba mwema, tunaomba ilindwe, ichungwe na ifadhiwe na wewe. Tuwabarikisha store hii na kuiweka wakfu kwako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akae nanyi. Mwenyezi Mungu awabariki familia ya Noa Nyorsok na kuwalinda. Mwenyezi Mungu awaangazie uso wake na kuwapa amani na baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae nanyi daima. Amina. Mungu wa amani awabariki. Asanteni sana.